Ouangalizi, Ouatukufu, Ouahé, Shabakatil, Internetia, Tosa, Nasalam, Hoju, Yahani. Mubasharatan Ranzinda Harma, Womji, Waezi, Moroni, Hununkarim Nikaoni, Yehawa Jimla, Ifumao Harma in Siahatu, Bonyonti, Mdungaona Nimchokauri, Dunga Harma, Ezehabari Zahatu, Zakomor, Tosa. Nassalam, Hoju Yahani. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Yenamna Womjarada wa Colonel Swalihi Kampanyari Unurambao Mouvement Huri no Wamraba Ranzijana Tarihikume Namfukare Hujalelo. Ngasi haruma junduo uhusu enam naritsa hao ye mahkama ya dharura inyangwao cour de sûreté de l'état warenge ezahao dhamana hao ye hakimu wa matafiti ulona wa mjadada ununkeli ngoi eka kabatiza uzingamanya uandwikao wokumena warandaru hojuma Swalih Kampanyar ngelathimu wandwa hunde shawiri haharaka hauka omuda ngwendao na urengamle. Inu domada malumu nzima ya bahara lejeleho la heziabari za hatu za Komoro za husiku wa lewe inu juma tarehi 18 yaho omwezi wa Desambru mahazi uzili wa 20. Shakabia unji ya harmaezi habari za hatu za Komoro na ujuza ukaya ye markabu ya balia ye mafura ikao kajaka ya tawa waka watilo mvara kata inurambao spekulasyon haruma yonzi ye markabu inu badala ya ujai tarihi 19 yiti nanga wa usiku wa jana ya masihu zongo za saa 6 za masihu haruma bandar ya Mroni na ye namna de namna yo yoze station onfuma unu zirende hahurabu. Haunji ya haruma ezi habari za hatu za Komoro hecheleziza ya ukaya ye tarihi 10 na mfukare riandisa junduo uhusu le suala la he dosye mana lumjara da ura wao yinu ambao muvuma huri. Muvuma huri rijua ondo ya ukaya yo wodo mjara da wazal shihaniha. Haruma ze nichaguzi za he tarihi mengomili. Nane ya humezi wa Mars mwahazi uzili na 19. Ye ntihu ya bili. Ntihu ya bili na zenyi chaguzi zinu ureseha. Swalih Mohamed Swalih Kampanyar. Kolonel mzamani ya hansi ze tarehi zahe harma yonzi. Hatende ya uonzi pia ema kandida. Hawonesa ya ukaya yeye hahansi kao varura shahwendesa ye daula. Bimana hasa haike ze daula, ngizo mbili ze daula za Komoro. De sirkal ya hae, ne sirkal ya muhishimiwa Rais Azali Asumani kao, ya kana ze dhoma na zahe daula Hamuda Mustadran Abdu ikao wei doulo raisi lelo wahele jumba la mawakala. Haruma lesu ala hilo, movement huri, wanu wataalamu wenji wahionzi ikao ngari wazao wanu 10 na warandaru. Ranzido mjarada uwa watu humla ya wakahanza wati msajaja haruma yonzi wa hansi ini ambao. Sente kao kaijawo ni hahadito jema. Kaijawo ni hahadito jema ne daula haukaya. Bui hansi ya ukaya ze sirkal zombili daula nzima ha sirkali mbili. Iyo kaiji humkinishiha. Yabo hatanaba ha sente Swalih Kampanyar bandi ya hafanyaye hutba ya hae. Hutba ikawo yirindritza ya dunia. Haluha ya himnaswara. Usiku nda wawo. Dakika 15 bandi ya utekeleza ya hutba iyo. Ye pinjeni la injia harmaledao. Laha hila hishma hahumrenga Colonel Swalih Kampanyar. Swalih Kampanyar iranzido usiku uo hatana lelo. Kabati mkomori ujuo. E harema sindan ya formol. Ye sindan ya dala uhindini ye sindan ya rema Colonel Kampanyar. Ranzi ndo gendarmerie ya taifa. Wandu wa hisi ya ukaya ye damu
Neziba za swali hi kampanyar kazitsu isa haukaya kajabewa kajadeferewa umakama bimana kajasisiwa umakama zenogo saha hezonti pia uwazijuwao dawanulambao maofisye de police judiciaire kau anduma gendarme waka humishilia eza jiri baina ya swali hi kampanyar noho gendarmeri eza jiri hindi esindanu ye makalima sukhna makalima yamro ya shangaziwa yezi nyama za peu ya onesiwazo kagazi johumla ndongo indini hata naba haa wandu kwa komoringu watuzi sao za tsense muma ye hamadi nzima ya kaya abakia ye komoro na swali hi kampanyara hanyenyekea hanjandani ya wona abaha kumrujuo enge mandamu hindi iduku sinamu uskutu uskutu ntawilu mdazo mle ulona imandamu uo wodo mbaba wahandani wahe ese ente se ente ranzinda yabo naba hange tsungo pula zipande haina mdugu tsamba yede muwa hayo irari ya hata na lelo muni baraka hata naba ha hagamata wamzo uo haurawa ya muvmahuri muvmahuri wanua tuhu mnulwa na maanzi shimenji na mashangaza menji wakanayo waka uyatekeleza harma wakati uo mashangaza ya ukaya wodo wana wasoma mashangaza ya ukaya ase dejue okoboy izo hatati buzinjo wana wao wahisi ranzira renga ya istiklal hatana lelo ya ukaya yeswarafa ya yonzi ne mabamana wariende sao waende sayenti waende sakapa hari wowo holi hondao ze fikra za hao walo ninzo fikra mshinzi ika ungazi jouru husu zitowe yenzi weivilili juu bongama juu ilio holi hondao kwa jadhani wala kwa sina fikira itoka yonzi pia waiti ya honiani hao ya ujawatie msajaja haruma yonzi holi hondao ze kalma za hao ne ze fikra za hao zonti pia zikanti haushimia daula daula ya haki nda hafu njeu isona hatamba shaka zo zinji we maungu waongozi wa hionzi warambia zinji sona ndongo ratuparo ziona soribe harehemani emergency yo lugha nzima muvmahuri vahe wali hodo unai jana ulo yabo hauka waoma dukteri winji wao wa wataalamu wa wandu wa faliki biashara wa wandu ikangwa unaopezwa macho yonreda mengoni mweze nreda zaho wana wa Komori ye muvmahuri yabolelo shabaka tele internet ya ka undo wizani wa hema tangazo shabaka tele internet undo wizani utsona mwanze utsona mwenzi undo wizani wa hema tangazo ya habase kweli undo wizani wa hamba circle zenjema za hao wazifanya wo zamba haufaswa ha. Undo wizani wa hamba zembi za hesirikali. Wazifanya wo wazambe haufaswa ha ili zirekebeshewa. Shabakat al-internetia. Al-internetia ili ribadili unkade. Unkade wa matangazo wa haki. Haki. Yode maana rashemeleziza ranzilo suku wa jana. Yauka ilavimu ngeli ngohe. Yekude surete de leta. Irengeza hayo kwa maana hakaya habeshelea yeyezi zeyezi zabila banu ranzira renga istiklal ziniki wa daraja ya heze cour de sur etazansi wa bonzi juran ranziro wakati wa mongozi ali swali mtashiwa ne makafa maziro yeyezi yo wayajirisa wayakawayajirisa harma ensiru minhum lele suala la hedamu ya kayatiha tarehe 18 ya homo isi wa marsu mahashiwi na majana shenda na mengon fukare na nane homjini koni bobishoni. Ya wana kume na waili walala dongo na wandu mengon minane warengwa dakandaka umji warengwa anotajie njema njema. Ya homji wa ikoni ya rengwa ya tolu asistan. Ekute surete ya medabdala ya handani banda hajato wapaji bakiluzi. Ya aliswali himtashiwa bahi hahansi ekute surete. Ya kauhukumu. Omjarada wa hezi tendwa za kikatili za jirisiwa wabishoni
wandua hukumlwa bahata wana waikoni wakana mizinga wakama jeshi waka harma mbawa ya he komando mwasi wahukumlwa wafungwa yabwe kur de surete insialelo ya azali inuyanda ranziro raringa estiklali huja habeshelea nareshelee basi wanzodi wazaraka Docteur Ikili Ludwani ni hakanza fanyulwa mapinduzi kao hata ma Afrika wakayabo hari wakana wa Komoro buhari yabo wandu wao warengwa wafungwa ukawakanza wafanye mapinduzi wafungwa hata wafungulwa kartsujwa mjadada wao isanda ubi cour de sûreté la muha naritsambazi ike keitsi Hawi kaya irumishi heshaka ina ujua. Emi jarade ya tuhuma. Zakrim. Na atteinte à la sûreté de l'État. Ya uma pinuzi. Emi jarade iyo yomi jarade midziro ika ongela vi muongi yotukumu hosonume cour de sûreté de l'État. Ya abo keina ula vimu. Ya cour de sûreté de l'État. Ilo fashili. Ketsubidi ilo fashili. Hawka yon emi jarade midziro. Mijarada ya utsahamri ya menyo usalama wandani. Mijarada ya mapinduzi. Yoka ilofanywa mzaha. Yoka ina maskhara. Awensi hatu. Ifashili. Harme mijarada iyo. Yabo na abaha. Harme yezi ya azali. Inu. Omjarada unu mzima mengonme mijarada ya fashili. Yabo gari interpelewo ya mahakama. Gari interpelewo ya daula. Wajuhengedi ngoi hauka. Wanakumena warandarwanu ujo wavumbu wabanu. Monsieur Saleh Asumani. Wamzima mengoni mema kontablu wa huu. Wahensi ya hatu. Monsieur Shamsuddin Sujai. Wamtaalamu. Mengoni mema wataalamu wahensi ya hatu. Mohamed Msahazi. Kabati itwa izima wanjo shifumbu hao wakumena warandaru. Zode zitwa za malaho. Waude majamadari wahensi. Hangilmu. Haina mbunjo mvungu wabana. Waudu wandu ikawo wamete wa ansu kontrol. Judisiyan gare udo lafanya mahamili. Na vanu. Buwakomori na mjuendoka. Wana wakomori nguwa somawe sharia. Se ne son pa les intentions qui juge. Mais c'est les faits. Se ne pa les intentions qui juge. Mais c'est les faits. Donc il y a que hakimu amata fiti. Kabati charge zizingarao ye mru. Yabo kabati haki ya sous contrôle judiciaire. Parce que kuna ujua. Udo rêve. Bo juge. Yabo kabala yi jom kini shake nono hafanya. Androngo. Sile namna yo. Makama sile namna yo. On juge pas avec les intentions. Mais on juge avec des faits avérés. Donc. Narambilane parce que kalsu somesa. Mitsimu wa somesa sharia. Shangari unduwa we sharia. Hawashile zizani ni mahakimu. Heine mru ya la amini. Ya rengese thoma na zaani. Hako wana wahensi. Karina ujo wana fasi. Karina ujo ukabanu shaba katile interneti ya. Zenjema azali ya zifanyao. Harumai yensi. Rizizi yerike karimambiani zenjema zahe ya zifanyao. Zembidu halkadhalika. Karina uvana fasi. Iyo mru na sahensi ya hae. Na mji wa hahendi ya enshi. Shasinga sivanu. Rirelate fe. Si le fe son tavere. Gari zambao. Amani ya hiyosi. Enge, wanawanu riwafumbu wa obanu. Madame Nazra Said Hassan. Jo hitwa, mingoni mwema jamadara. Wahenzi. Madame Huria Said Mohamed. Dr. Nizar Ahmada. Wo doktor. Monsieur Yusuf Wanaheri. Monsieur Hassan Mohamed Hassan. Womzima mengon mo wana wa somandron rondro bonsi juban. Wa somandron rondro bonsi juban. Kabasim rubanu ni mfungwa wanu harmom jada da unu wa heko wa hemu vmahuri. Wutsim wa nutsi wanu wa masakalani. Inde toma ya heko mor. Ha ilmu. Wo wadzima mengon mweze toma ya za heko mor ha ilmu. Yabo.
nyinyi bo mahakama kamna ujua bori mstehioni. He ilmu ya hanyu hukama hakimu ya bona mstehi halka thalika. Wasaya waso harumai ilmu ya hanyu ika wao bao wasomo. Ema stehi lonayo banuri ya tahao banu do ustehi ya ilmu. Mdi asoma kapula sheo. Karjamba mdi asoma kahukumlo. Karjamba mdi asoma katuhumlo. Eka hatuhumlo angabo zitendwa zikomeshi haokaya. Hafanya, haunge haruma zefikira za huwa kanza wafanyi. Genali hukumu. Genali hukumu. S'il vous plaît. S'il vous plaît, monsieur le président de la République. Weti de hukumu hauka weti magistra. Shawe de hakim mjume ma hakim. Yabo ngari tarajiao mijarada hamanda yumi. Wana wanu wanikiwa inafasi. Eka ngabo zitendwa zikomeshi hao wanu wanu. Na wahukumlwa. Oui. Wataalamu wa siasa na sharia wajamba uka. Wanu sous contrôle judiciaire yo ujwa henda jusqu'à Tampi. Yo ujwa henda jusqu'à Tampi. Sha, oui, d'abord d'accord ka kabajaha prescription ya sous contrôle judiciaire. Oui, je suis d'accord. Kabaja ha prescription ya sous contrôle judiciaire. Et sous contrôle judiciaire ngiwa illimité. Sha. Ye juge hani kwa ina face. Ya ufanya menleve. Ya heze sous contrôle judiciaire ye kakabati charge. Et kakabati charge. Et bonge. Narambilane zekweli. Narambilane zekweli hakaya wakati uja. Madame. Madame Sitina Omar Tamu, wamzima mengoni, kabaraba, liwafungua wakume na marandaru. Gasina halkadali, gasina halkadali ka Dr. Azali Ahmad Himidi. Gasina Dr. Ali Mohamed Kaou. Gasina Monsieur Salih Mohamed. Gasina Madame Nadia Turki. Gasina Monsieur Muhaju. Gasina Ali Soule Hamadi. Gasina Fauzia Miraji. Waudu wana kume na marandaru waluharme sous contrôle judiciaire. Riwafungua yao walio harme mouvement huri kao ngari tarajiao mahakama ya kweli. Mahakama ya kweli kabati prescription ya sous contrôle judiciaire shangari tarajiao jizo rishi ya oru rinuki wao woju ya waka ye cour de sûreté nganzo ibadiliwa kabati mayen zamani za uhimisa e cour de sûreté. Aka cour de sûreté wakati kaunga baundi hao ma juge walio mzuani na walio mali na walio unungazija ikawezi hazizo zo tipia ganzo zifanshe huni narkeradi ba kabati umani ngela dimuandu ambilaneze kweli. Wastahikiwa hukumla wakatwa hao ekauja waladhimwa hukumla angeladhimwa hukumla. Nyinyi madhamana wa mahakama. Nyinyi bo sirkali. Naritarajie ukweli wa za kweli. Ukweli wa za kweli harma mahakama. Ibanu nono ngorifanyo presyon. Osorme mahakama ya hatu rien de sao. Ye mahakama ya obo juji. Yao ya hako yao luhandu zaho. Iba nuno nongo nifanyo presi yongo jowri. Soma yisengo ni dini. Neze doma na zahatu, neze azi zahatu. Aha. Tide namna iyo. Tide namna iyo. Nge, ngambo hawe ye liberté d'expression. Kabati ye demokrasi. Ye mutangazaji katina ye nafasi. Ya hamba wa uwoni. Nye namna yao nao zihazi zahanu. Hau. Hau. Ni mahakimu mhukumuo zenuni nezinyama hau. Haa, atide namna yu. Gamri hukumuo. Gamhukumuo umma. Yabula dhima rambe ezikirio hosorme mahakama. Nezitoki. Gardaniyo kaya ye press ye information. Ngiyo hojuma zenongozo ntipia. Ngiyo hojuma zenongozo ntipia.
e kange fanywa he namna ne mastehi ya hayo hauka nyonsi pia sirkal e rais wa he daula e ka fanya foti watu kama ndu watu kama ndiye ye foti ya hemba sindani bo sirkali hauka winji wa hanyu wa komori nyinyi kwes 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 e kanga mrongo zoni president de la republique what a chef wa hanyu. Wode chef wa hanyu nyinyi sirkali, nyinyi ma mambro du gouvernement. Shaiti chef wa hatu. Ye mfau, ye raisi, shaiti chef wa hatu. Paske sisi, ngasima independent. Ya hamba. Izo raisi ya zifanya u ya zifanya onro. Nizo raisi ya zifanya u ya zifanya onayi. Yo hakira nikiwa yo, ne dunia. E dunia inu, inikaye mtangazaji ye haki. Ya hamba. Yezikirio nezi sokiri. Kazi jamba ukayekeza hera iswa hedaula. Kazi sokiri kasubidia zambe. Sile namna yu. La vimari zambe nro. Kawati mrulo jumai information. Kawati mrulo jumai ye press. Ye press ngyone na fasi. Ya hamba hera iswa hedaula. Ukati haki nrogo flani kasu heda nro. He namna la vimari. Enge, amduna dunia. Sisi ngarihisio kangasine jukumu ya hatu, ngarifanyao, ngaritekelezao, ngarlindao. Ngarlindao. Siwa uhukumulwa, misi mengoni mwandu wari yao uhukumulwa, hojumaze dhwamana za hatu razi zingara. Amduna dunia. Shangara mbao, haharaka. Hikaya. Kabati. Charge harimu wana kumi na waranda rura wafumbua bana ngari demande wye menleve misi de avoka wahao shangarambao ya ukarijo hanza wa unafasi ya ukae harma yoti jinamna rishemezao banu ya ukarijo jibi wa haharaka ikawa mjarada wa medabdala wa mitzambi utimu ulitana bahio ka utimu. Mahakama ya fanyishihe. Watike matatali ya anongedi ngosi. Tosa. Nasalam. Hoju ya hanyu. Ala barakatila.